GenX Online TV. Subscribe for the top entertainment news. GenX Online TV. Na kukumbusha tu usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe kwanza kupata habari na matukio yote kutokea hapa ndani ya GenX Online TV. Leo ikiwa ni siku special kabisa ambapo mchezo wa nusu finali kati ya timu ya Uganda dhidi ya timu ya Tunisia utachezeka muda si mrefu kutoka sasa hivi. Mchezo ambao unasubiriwa kwa hamu sana kupata kutazamwa na kujulikana karata itaangukia upande gani. Je, upande wa Uganda au upande wa Tunisia? Na mchezo ambao wa kukata na shoka kwa sababu timu hizi zote mbili ni timu ambazo zimefanya vizuri katika michezo yao ya awali. Niseme mchezo wa robo finali mpaka hapa kufikia katika mchezo wa nusu finali. Maana yake kulikuwa na mbiringi ambayo si ya kitoto. Leo kutaamua nani aweze kuendelea kucheza finali na nani ambaye ataenda kucheza mshindi wa tatu, ambapo miongoni mwa michezo ambayo imepita nyuma ni mchezo kati ya timu ya Gambia ambao wamekutana na timu ya Ghana. Na sasa mchezo huu hapa napo utaleta mtarajio nani atashinda, nani atapata nafasi ile mradi kusonga mbele. Mimi nakukumbusha tu ile mradi kuwa na sisi kupata update na matukio yote kutoka hapa ndani ya GenX Online TV. Basi kwa kwanza kusubscribe, alafu ukishamaliza kusubscribe pia vile tembelea kwenye kazi zetu zingine, penda kuviews ili mradi uwe ni miongoni mwa wadau ambao tunakuwa pamoja kinaga ubaga katika stories zote ambazo tunakuwa tunazituma. Mimi nakukumbusha tena na tena, fanya hivyo mara nyingi uwezavyo ili mradi tuweze kupata story nyingi bana. Hii ciao, tukumbushe sana.